salamu. Mwengine anasema ni chombo muhimu kuwafikia Watanzania pote pale walipo. Sasa hilo moja ni kubwa ambalo nimetumwa kutoka UTT, lakini kingine vile vile ni swala la hii elimu iweze kuwafikia wananchi pale walipo. Ndio kubwa sana ambao tunaloiona na tunachotaka kuwafikia wananchi nchi nzima. Tumezungumza sana sisi hapa kila siku asubuhi na leo tutazungumza juu ya uwekezaji makini na UTT AMIS. Tuambie watazamaji, tunazungumzia uwekezaji makini na UTT AMIS. Kuna mambo gani hapo ndani ambayo mtazamaji wetu anatakiwa afahamu na achukue hatua ya kubonyeza 1-150 *82 leli na afuate mtiririko na hatimaye awe miongoni ambao ni wawekezaji makini. Sawa. Nashukuru sana kaka Albert. Sasa UTT kwanza kwa tunasema ile nini maana yake? Tunazungumza. Maana wengine sasa kiliona ile neno anasema mimi bwana mlinanipa kidogo ukakasi. UTT kwanza, UTT AMIS ni taasisi ya serikali. Kwanza iko chini ya Wizara ya Fedha, ile taasisi iko chini ya Wizara ya Fedha. Yeah. Ambalo lengo kubwa hasa ni nini? Hii ni kutoa fursa kwa Tanzania wote kuwa na ile tamaduni ya kuweka akiba. Kwetu si akiba sasa inayokaa ndani kama hapa tulipo, tunaweka katika maeneo mbalimbali. Hii akiba inaenda kuwekezwa katika maeneo mbalimbali kwa niaba ya Watanzania. Sasa kwa nini tunaenda huko? Ni kutoa nafasi ya kila mmoja kuweza kushiriki katika kuikuza ile pesa yake. Huwa tunaweka pesa zetu katika maeneo mbalimbali. Kaka Albert na dadangu hapa Edna. Lakini huwa kubwa tunaangalia nini hasa hapa? Faida na usalama ile pesa yetu. Okay. Wengi wetu sasa tunasema tunaweka pesa yangu sehemu fulani. Lakini ukitaka sasa bwana ile pesa inakuwa na faida au ipo tu, ukitaka ukifungua unaiona ile harufu ya upya upya tunajua mwenyewe unapenda kusikia. Niweza kusikia. Sasa kwetu ile pesa inatoka nayo ndani. Huwa tunaipeleka katika masoko ya uwekezaji. Na ndipo hapo tunakutana na huyu Mtanzania au huyu mwekezaji ili pesa yake iweze kuwekezwa katika maeneo yafuata. Moja ya sehemu ambayo tunaenda kuwekeza pesa ni katika akaunti maalum za mabenki. Hapo kidogo kuna kuwa na changamoto, ili uweze kupata faida nzuri sana kule lazima uwe na mtaji wa kutosha. Ambapo kidogo wengi tunashindwa. Kwa nini? Tunakuwa tunagawanyika sasa katika swala la kipato. Wenye kipato kikubwa wenzetu wananufaika na faida ambazo watakuwa wamezipata kupitia hizi akaunti maalum za mabenki. Lakini sasa sisi wengi ambao tuna kiwango kidogo kidogo tunafanyaje? Ndipo tunakutana kwenye hili kapu, tunakusanya hizi pesa zetu, tunaenda vile vile kule kwenye ile benki. Sasa tunachoyo kipeleka pale hakitokuwa cha kwako peke yako, cha dada Edna au cha kwangu, ni kapu la Watanzania wengi. Katika ile kapu la Tanzania wengi ikaja labda faida ya 18% ambayo benki itakuwa imetupa pale, itagawanywa kulingana na kila mmoja wetu alichokiwekeza. Sasa hii nafasi inapitiwa kutoka UTT. Lakini unaweza vile ukaenda wewe mwenyewe katika ile eneo na ukapata faida nzuri. Sasa kinachotofautisha ni mitaji kulingana na kipato cha huyu Mtanzania. Ndio tunaenda kule. Lakini upande mwingine wa pili ni swala hili linalohusu hati fungani za serikali. Tunawekeza vile vile pesa kule. Kwa nini? Hivi sasa Watanzania wengi wanaanza kuwa nakimbilia kule kununua hati fungani. Kama tulisha kuzisikia nini maana yake. Hizi hati fungani kuna muda ambapo utakuwa umeipeleka ile pesa na unaambia pesa labda ikae miaka 15 bila wewe kuichukua. Lakini katika mtaji serikali ambao wanaotaka sio kiwango kidogo vile vile. Ni mtaji mkubwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Lakini ni pesa vile vile ambayo unaweza kuichukua kwa muda mrefu labda miaka 15. Lakini ndani ya miaka ile 15 wewe utakosa kitu ndani ya miezi 6 pale utakuwa unalipwa. Tunaita kwetu ni kuponi. Sasa katika hizi hati fungani huyu Mtanzania anaweza vivyo akaenda mwenyewe kule benki kuu akapata, lakini vivyo anaweza kupitia UTT. Kinachotofautisha tu ile nafasi ya kwetu kwenda kule unakuwa na mtaji mkubwa kupitia kile kiwango ambacho amekiwekeza UTT. Sasa kwetu hapa huenda ikana kile alichokiwekeza kinaanza kumlipa vile angalau kila mwezi. Na ndio tunarudi hata kwa wazee wetu ambao tunasema sisi sasa wamesharitaya kulingana na kile mahitaji anacho kihitaji kwa kipindi kile. Sasa hilo ni eneo la hati fungani. Lakini kwa upande wa pili sasa pesa ambazo tunaenda kuziwekeza, watu wengi sana wanaifananisha UTT uwekezaji wake ni kama ni hisa. Yaani mimi nimenunua hisa za UTT lakini sio hisa. Nitakuja kuzungumzia nini tunachokiwekeza pale. Sisi vile vile UTT tunawekeza katika hisa ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Na hapo tukasema nyingine kuna changamoto ya elimu inawezekana. Kaka Albert inawezekana unauelewa wa hisa sasa. Mimi bwana acha ninunue tu hisa. Lolote kitokea kwenye soko mimi nitajua mimi mwenyewe hapo. Lakini sasa kuna mwingine inawezekana kanunua tu yani kukuona wewe ameenda naye vile vile. Ananunua bahati mbaya ile kampuni nayo ikafeli. Kinachotokea hapo ni nini sasa?
kwa sababu yeye mwenye alienda kule. Ile athari ataibeba kwa sababu alienda yeye mwenye. Tofauti sasa hapa UTT inabeba ile dhamana kwenye soko la hisa. Lolote ikitokea sokoni, msimamizi hapa ni UTT kwa kile ambacho amekipeleka huko katika soko la hisa. Sasa utakuwa na nafasi hata pesa zako kuwekeza si kampuni moja tu. Ni zile ambazo zinazofanya vizuri sokoni. Utapata nafasi hiyo. Sasa na hapa tukaangalia vile vile hata hao wenye hisa ambazo zinazofanya vizuri. Lazima waziuze kwa faida. Ndiyo. Nani nataka kwa wakati huu na mwenye pesa nyingi ni nani? Ina maana kama sisi wengine wote tunaingia na viwango vidogo vidogo pale, nafasi kidogo inakuwa ni finyu kuweza kujiunga na kupata hizo hatifungana za serikali. Sasa kupitia tunasema mfumo huu wa uwekezaji, nafasi ya Mtanzania kwenda kuwekeza pesa zake inakuwa ni kubwa na kuweza kushiriki katika maeneo ya uwekezaji kupitia UTT AMIS. Umezungumzia hapa swala la masoko, sokoni. Mtu anaweza akawaza pesa zinapelekwa sokoni, soko lipi? Sawa sawa. Hebu tuzungumzie kuhusu haya masoko na kwa nini, kwa hivyo ninyi UTT mnakuwa ni kama mtu kati ama pia na nyinyi mnawekeza kama UTT ama mnategemea masoko au ile dhamana za kifedha kama mabenki tu peke yake? Sawa. Asante sana. Katika maeneo ambayo tunaenda kuwekeza kama ni tangulia kusema hapo awali, ni maeneo makuu mawili. Katika waraka wa makubaliano ambao tutakuwa tumekubaliana na huyu mwekezaji, yeye atachagua pesa zake ziende kuwekeza wapi. Maana yake kwetu kuna wawekezaji wetu ambao wako tayari kuwekeza katika mseto wa uwekezaji. Ninapozungumzia mseto wa uwekezaji ni kwenye mfumo vile vile wa hisa au mnunuzi wa soko la hisa. Lakini kuna mwingine anasema mimi wasitaki zile athari za kwenye soko la hisa. Sasa katika soko ambao naizungumzia mfano mmoja hapo la soko la hisa, pale unaweza kaenda wewe mwenyewe. Kama unafahamu kuna kipindi labda kampuni fulani inatangaza kuuza hisa zake. Lakini wanasema kwa kwanza kiwango ni hiki. Mwisho wa kumo kuna kuuza hisa ni huu. Inawezekana kwa kutokana na kile kiwango ambacho wewe unacho ni kidogo, utaweza kupata nafasi. Lakini UTT ukileta ile pesa, sababu sisi ndo tunasimama kama daraja. Okay. Umeona hapo tunapokutana. Ni daraja kati hayo maeneo. Ina maana tunaanza kwenda kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, tukanunua zile hisa ambazo hata wewe mwenyewe usingeweza kuzipata kutokana na mtaji inawezekana, labda na elimu vile vile inawezekana kutofahamu kwa soko hilo la hisa. Lakini kingine katika masoko haya ya fedha tunazungumzia labda bank account au account za mabanki. Tukaangalia hawa Tanzania wana kiwango kidogo kidogo ambao tunasema wengi tunaingia humo, si ndio? Wachache bado na kipato kikubwa. Hawa wenye pesa nyingi ni wachache, lakini wenye pesa kiasi ni wengi. Lakini nataka sisi vivyo tupate faida za labda akaunti maalum za mabanki. Tunafanyaje? Naweza kaipeka 50 nikawa nataka nipate 18% kweli? Hapo kidogo ni changamoto. Lakini mwenye bilioni moja akienda labda na benki yoyote, watamwangalia kwa sababu pesa yake ina mvuto pale. Sasa hawa wote tunakutana kwenye ile kapu la pamoja, ndio tunaenda katika hayo maeneo. Yaso ninapozungumzia masoko ni moja hapo ni masoko ya fedha. Sio labda mtu anaenda kuchukua chimba madini au unaenda pana. Ni masoko ya fedha ambapo tunazungumzia hizo account maalum za mabanki ama hizo fixed deposit account pamoja na zile hati fungani za serikali, moja vile vile eneo tunaenda kuwekeza kwa niaba ya huyu Mtanzania. Aha. Sasa tuambie kuna aina ngapi sasa uwekezaji ama mifuko ya aina ngapi ambayo mtu anaweza kuweka? Sawa. Mpaka hivi sasa UTT tunaendesha mifuko 6 ya uwekezaji kulingana na wewe mwekezaji unataka nini. Mfano, kuna mfuko mmoja wapo ambao unaitwa mfuko wa umoja ama umoja fund. Huu ni mfuko tulianzisha mwaka 2005. Lakini kwa historia umekuwa ukitoa faida kwa mwaka si chini ya 13% mpaka hivi sasa. Lakini kwa baadhi ya miaka kutokana na wenyewe huko katika mseto wa soko la hisa, faida ilifika zaidi ya 13%. Maana kile nilizungumzia kwa historia mwaka 2014 mfuko uliperform au ulitoa faida kwa 51%. Sasa yoyote aliwekeza pesa yake alipata faida ya ukuaji wa 51%. Lakini kingine vile vile ni mfuko ambao unawapa nafasi. Hiyo 100% haijalishi kama amewekeza kiasi gani. Sawa sawa. Ina maana tuchukue laki laki alipata 51%. Milioni 100 alipata 51%. Ina maana faida ilikuwa ni sawa kwa kila mmoja. Okay. Lakini wewe umewekeza kiwango gani? Maona hapo ndio nafasi ya UTT inapopatikana. Sasa yoyote, na kuna wengine ambao walisema mimi kwa uwekezaji labda nashindwa hapa kuendelea, naomba kutoa chochote au naomba nichukue faida ya labda 51% nibakishe ule mtaji. Alikuwa anaruhusiwa vile vile kufanya hivyo. Ni mfuko ambao ulikuwa hapa nafasi wa Tanzania waweze kuwekeza pesa zao, waweze kukuza ule mtaji ambao wanao. Sasa tuchukulie mwaka 2005 wakati tunaanzisha serikali kwa
wapenda wananchi wake au wa Tanzania, kulikuwa na discount ya katika kila shilingi 100, 70 ni ya kwako, 30 serikali ilikuwa inatoa discount au ile punguzo pale. Okay. Sasa yoyote aliwekeza pesa yake toka 2005 ndio iko karibu mara 8 na kitu. Toka 2005 bila kuchukua, si ndio? Ni bila kuitoa. Manake leo atauza kwa bei ambayo iko sokoni karibu 800 kama na 22 kwa kila kipande. Kipande hiki tunazungumzia ni kama hisa, umenunua hisa kwa tunaita kipande. Sasa tuna hapa nafasi wa Tanzania, kwa mfano labda tuchukulie leo umewekeza milioni 1. Mfano toka 2005 ukuichukua. Leo ukija kuomba statement una karibu shilingi ngapi? Milioni 8 kama hivi, 220 hivi. Sasa hiyo ni kiwango cha milioni 1. Lakini ukiangalia sasa hapa ushahidi uliokuwepo au wa nadharia iliyokuwepo. Hiyo milioni 1 kaka Beto tumepewa, dadangu hapa amepewa. Afu tunakutana leo tumekaa toka 2005. Inawezekana tushasahau. Ndio. Kama uongo. Kwa nini? Ni kwa sababu muda na uwekezaji nao tunasema muda unaangaliwa. Okay. Huyu alikeza kwa kutoka 2005 mpaka ni safari ya miaka 10 na kitu kama tukiangalia historia hii. Lakini unaweza kusema toka 2005 mpaka, yani mbona miaka ni mingi sana itakuwa hiyo. Kweli. Lakini tukiangalia kwa historia, na imani baadhi hapa tumeona viongozi wetu wametawala kwa miaka 10, sindio? Labda hayati Benjamin Mkapa, tukaja na Jakaya Kikwete 10 20. Ndiyo. Hayati Magufuli miaka karibu 6, mengine 5 na nusu. Sasa ukiangalia hapa uwekezaji, bado nafasi ya kuwekeza pesa yako iko kubwa sana. Unaweza kuwekeza, lakini mifuko yetu haikubani kwamba lazima ukae na ile pesa labda miaka 10, 20, 25. Uhuru wa kutoa pesa yako au kuchukua chochote utalipwa kulingana na unachokihitaji. Maana unaweza kuchukua faida ukaacha mtaji, au kuchukua mtaji pamoja na faida, inawezekana. Aha. Sasa tuangazie ushetaje mifuko na magari mtaanza uwekezaji wake unavyokuwa. Sasa huyu mtu amesikia leo. Ndiyo, ndiyo. Ameelewa hii anakwenda wapi? Sawa, ili aweze sasa kujiunga na kuwa mmoja wa wawekezaji makini katika UTT AMIS. Sawa sawa. Sasa kutokana na ukuaji wa teknolojia hivi sasa, tumetaka kuwafikia Watanzania kwa ukaribu zaidi. Tuna huduma hivi sasa ya simu. Tuna kodi yetu pale, tunaweza kubonyeza *150 nyota kwenye simu zote sasa. *150 bonyeze. Mtazamaji naye kamata simu yako. Yes. Tunafanya kwa vitendo sasa. Umekamata simu yako. Haya, unabonyeza *150 *82. *150 alama hiyo ya leli. 82 leli. Eh, itakuwa mtandao wote ule. Mtandao wote. Haya, mimi naenda kwa mtandao huu ambao nimeupenda. Ndio. Ndio. Inakupa hapo message gani au tena mimi nimeletea kwa sababu tayari ni mteja. Eh, inakupa kabisa uweze kuingia ya siri. Eh, sasa hii yote ni kwa ajili ya kuorantisha Edna. Ya mimi mteja si hapa. Eh? Kwa hiyo unatisha. Yani natambulika, ni mmoja wao. Eh, sasa hapo nilikuwa narejea kwa baadhi ya mitandao kama kuna lile salio la kawaida, sio hilo naita la kifurushi. Sio la bando. Eh, ina maana kwa mtandao wa Tigo unakuwa ni bure. Basi tuende na hiyo. Na hiyo mingineyo utakuwa unakuwa na salio lile la kawaida ambapo utakuwa unaweza ukaweka na ukapata huduma hiyo. Sasa hii itakupa jinsi gani leo unataka kuna chochote. Karibu UTT AMIS. Sim invest asema chagua lugha hapo Kiingereza Kiswahili. Eh, unachagua Kiswahili mfano ambayo ni lugha yake. Eh, ndio alichagua Kiswahili, nachagua Kiingereza. Eh, chagua Kiswahili ndugu yangu, lugha imekuja ya Kiswahili. Bwana mimi hapana, mimi na kwa kirugaruga. Ehe. Inaniambia fungua account. Eh, sasa kwa huyu mwekezaji ambaye anataka kufungua account baada ya kupata elimu ya mifuko, yes, atachagua sasa hiyo kwamba mimi nataka nifungue account. Itampa pale taarifa, ni account ya binafsi maana ninakuwa naingia taratibu. Kwa hiyo tukifungua account hapo, itakuja sasa, utaingiza majina yako matatu. Utaweka na tarehe za kuzaliwa. Baada hapo utarudi tena mfuko gani ambao wewe utakuwa umeuchagua sasa. Maana atakupa list ya mifuko. Inaambia individual na individual. Ni individual. Inaweka individual. Ndiyo. Alafu invest full name, majina yako matatu. Majina yako matatu, Naza Albert. Matatu, Yeah, matatu. The king. Imeingia hapo. Tayari. Tarehe ya kuzaliwa? Sasa tarehe utaunganisha, usiruke zile. Niunga moja tu moja. Unaunganisha baada ya 20. Fuatilia hapo, weka tarehe za kuzaliwa. 20 labda. Tujuane kabisa leo wewe. 1980. Wa kongwe. Unaishi na ngapi? 1982, 23.
Uh-huh. Inakuja message gani? Uh-huh. Tayari ananunza niko single ama niko double? Siona. Single ama gani? Ni mmoja individual bana, wewe unaruhusa usoni gani? Kwanza mwana vya individual, mtu unaambia single. Haya, hapa nachagua umoja fund, watoto fund. Watoto fund. Sasa hapo ni mfuko ambao utakuwa umependeza au baada ya kupata ile elimu ndio utachagua, uta click katika mfuko mmoja hapo. Sasa nikiingia jina langu mimi afu naenda mtoto, maana ni mtoto wangu. Hapana. Kwa akaunti ya mtoto sasa, kwa hivi sasa itabidi tu ufungulie katika ofisi zetu. Kwa nini? Mfuko wa watoto kidogo unakupa taratibu za kuwa na wewe mtu wa pili. Mtoto siwezi kusimama yeye mwenyewe kisheria. Yeah. Ina maana wewe utajaza fomu katika taratibu wa ofisi ambazo uko karibu na wewe. Lakini baadaye tunaanza tunasema kwa kuunganisha na huduma ya simu ukaona pata. Unachagua umoja fund. Zote ambazo zitaji sawa. Imekupa message tena hapo. Okay. Sasa hapa nimeambia nimechelewa hapa nimeambia. Kwa ajili ya nani? Sasa utaenda na utaratibu huo mfano mpaka hapa itakupa account number ya mfuko. Okay. Ukishapata account number, maana yake kwa urahisi sasa, ndio maana nasema tumewafikia wananchi kwa ukaribu. Anaweza kafanya malipo kupitia simu yake. Sindio? Kwa mfano labda huduma za simu zote mitandao yote. Utalipa labda kwa mfuko huo wa umoja kima cha chini kabisa. Wastani si chini shilingi 8000 kama na 300 tukae hivi sasa. Ndio. Kwa vipande hivyo 10. Na hakuna ukomo kwenye uwekezaji. Okay. Sasa unaweza kulipia kupitia simu, lakini baadaye itakupasa upite katika matawi yetu au katika ofisi zetu ili uweze kukamilisha hii miamala. Ndio maana itakuja message hapo, utakuja kukamilisha muamala. Maana yake muamala ni kamisha muamala wake nini? Yaani zile taarifa zako nyingine muhimu ambazo utakuwa umezikosa kwenye simu. Okay. Mfano warithi ambao ni muhimu vile vile. Tunashauri kumweka mrithi yoyote ambaye utakuwa. Hapa tio na kwa sangaza tu chini warithi mtu anaandika. Yaani hii kaka Albert Mike ni kitu cha muhimu sana. Ndiyo. Kwa sababu wanasema hatujui kesho yake. Ndio. Leo tunatembea lakini naweza kushangaa unatoka Mwenyezi Mungu naye asema mimi nakuchukua. Ndio. Ukuacha chochote. Sina maana yake. Yaani taarifa ambayo huyu ana nini ana nini. Ndiyo. Lakini kwa hii taarifa haimaanishi kwamba hata labda leo anaweza kukurithi kabla, hapana. Idapo lolote kitokea hataweza kukusimamia kwa au itarudi kwa hawa ambao umewachagua kuwa wasimamizi wa mirathi hii. Okay. Lakini kingine vile vile unashauriwa kumweka yoyote ambao utakuwa umechagua. Yeah. Sisi tutakuwa tunahusika naye. Yeah. Ina maana awe baba, awe mama, awe sijui ni mke mtoto. Mimi kakabe tena na mfano ni yule kwa dada yetu na tunasema tunaweka upande wao wa pili kuwa ndo wasimamizi. Sindio? Eh. Lakini wao kidogo wanarudi kwa watoto. Sio hiyo. Ndio sababu hiyo. Mimi sasa mrithi naandika mke. Yeye akisema mrithi ni mtoto. Unajua leo anakuwa mzangu. Haijakaa vizuri. Lakini sasa hilo lote ni kuweza kukusaidia, kuweza kukuta kosa chochote intapo lolote lilotokea. Sasa lakini inaweza katokea vile vile labda wewe mwenyewe unataka kubadilisha mrithi wakati wote. Utakuja ofisini uta update taarifa au utatoa taarifa tena. Mrithi wa kwanza akikuzingua. Bwana mimi huyu naomba. Aweze kuwa. Inawezekana yeye ndo katangulia mbele haki sasa. Sasa kama mrithi yeye ndo kaenda. Ametangulia. Sasa inabidi uweze kuja kutoa taarifa. Lakini kuna sasa nyingine vile vile na signature. Kwenye simu tutakosa hivyo vitu. Signature yako lazima tutaiona katika ile fomu ya kujiunga. Lakini kuna swala vile vingine, ukitaka sasa kuchukua pesa utaratibu ukoje? Umeshawekeza labda miaka 3-4, leo una shida kuchukua pesa yangu. Kwetu kuna utaratibu unaitwa wa kujaza fomu ya mauzo ya vipande kwa siku husika. Ambapo kwa mfuko wa moja itakuchukua wewe ndani ya siku 10 za kazi kupata pesa yako. Haya. Tuambie tunapatikana wapi? Sawa. Kwa UTT na kwa hivi sasa tunasema sisi tuko nchi nzima kwanza. Kwa nini nchi nzima? Ni kama ofisi zionekane. Lakini kupitia simu popote unaweza ukafanya huduma hii. Hilo la kwanza. La pili, kwa baadhi ya mikoa tuna ofisi sasa. Mfano tumefungua ofisi Dodoma kama makao makuu sasa ya nchi. Jengo la PSSF pale floor ya 6. Tuna ofisi vile vile Arusha, Ngorongoro, Tawa floor ya 4. Tuna ofisi Mwanza, jengo la NSSF. Yeah. Kwa ndugu zetu kanda ya Ziwa. Yeah. Na tuna ofisi Mbeya, jengo la NHIF floor ya 3 pale. Na vile vile ndugu zetu wa Zanzibar tumeweka nao karibu kwa ajili ya kuweza kutoa hii nafasi ya kuweza kushika katika uwekezaji. Sasa kwa sehemu ambazo vile vile hatuna ofisi, CRDB anafanya kazi nchi nzima. Hilo nalo la kuongezea. Yeah. Ilipokuwa CRDB au ilipo CRDB kuna huduma za UTT. Utahudumiwa na utapata taarifa zote zinazohusu mifuko ya uwekezaji ya UTT AMIS. Wanawasiliana vipi na sisi kwa namba za simu
namba za simu, labda kama kuna email, barua pepe na kadhalika? Ndio, ndio. Mpaka hivi sasa tunaweza ukatupata kwenye, kuna namba zetu za bure za simu ambazo tutaziacha. Uh-huh. Pamoja na tuna huduma vile vile ya hata huduma ya hawa wenye wanasema wenye simu janja ambazo ni nyingi hivi sasa. Ndiyo. Kuna UTT AMIS app night. Ndio. Ambapo unaweza vile vile ukaipakua ile huduma ya taasisi yetu ukapata taarifa zote zinazohusu mifuko na namba zetu vile vile za bure kwa ajili ya kuweza kujua utaratibu wa kujiunga au kupata taarifa zako kwa wawekezaji ambao labda amewekeza muda mrefu mpaka leo hajajua taarifa za maendeleo ya mifuko ikoje. Haya, mtazamaji, bila shaka mpata elimu ya kutosha juu ya uwekezaji makini na UTT AMIS, nambari za simu na namna ya kufanya. Unaona sasa hivi inakuja hiyo chat pembeni yangu hapo, hizo ni nambari ya kupiga ya kujiunga kutumia namba ya simu ya mkononi, ni nyota 150 nyota 82 leli. Kandamiza hapo utakuwa unapata mtiririko mzima wa kujiunga mpaka siku ya mwisho, unachagua akaunti, mfuko gani unawekeza. Hiyo inakuja pembeni, ndio namna yetu ya kufikia UTT AMIS. Lakini mikoa imetajwa hapa, mikoa gani ya kwenda. Lakini kumbuka, ukishafanya yote kwenye simu ya mkononi, fika katika zile ofisi za UTT AMIS ambapo tumetaja na mikoa yake, nenda kwa lengo la wewe kuweza kupata nini, kumalizia ule usajili wa kamili kabisa, kuweka signature na kadhalika, kuhakikisha kwamba haya mambo yanakuwa sawia. Sasa so, mtazamaji, tumefika tamati na Baragum Live kwa siku ya leo, na uniruhusu sasa nikuunganishe moja kwa moja na matangazo ya bunge kutoka kule Dodoma kwa lengo la kufuatilia kikao cha bunge cha budget, wakiwa wanaendelea kujadili bajeti ya serikali. Asante na